wewe usibi. Wacha nikufunge hapa. Eh, mchana sasa ina mkono wako. Ore basi na hiyo. Hizo gani jamani? Sasa hivi sasa wezi bwana. Sasa si mchana basi hawa. Sasa jioni jamani. Nataka kuniingia ngombe yangu. Ngombe gani ni ngombe mtu nyanyeza baba. Usiniona niko kwa gari. Ona. Ona. Yeye wezi. Waza ngombe gani? Ngombe. Ngombe ni bwana mri. Utakaba sasa wewe. Nenda kwa mzee chakula na hapa. Utakaba sasa wewe hapa kama muichiro muibei ngombe anda tumuichiro. Ngombe gani? Mtu anaweza ibei ngombe. Acha mchezo. Wala jamka. Acha ni funga ngombe. Ina zungumze. Anachamka. Acha ni funga ngombe ni rudi huko. Haina shida. Wewe funga wewe urudi. Fanya vile unafanya kama umekasirika. Wewe unatambia nini mzee? Kwa kute ulao naanza mmepiga. Huyu ni sweep sweep wala jamka. Sweep moja hata tumemalizana hapo. Mimi ni soja 10 moja moja. Acha ni soja kurele kila ana. Anaweza kula ndani hapa. Atoroba. Wacha kuja tutamzamba kana hiyo tutaenda tutakainua wazee siku hizo anatuona sana vijana siku hizo kwaje ndo kasamba wacha kakuje wacha kakuje na venye mtalani alafu anza kutoka kumbona mambo ya eh madam poa sana mimi ndo ule msee naitwa Kagovi Govinda. Na huku mtaa washa wananijua kama Govi ama Crazy Govi. Na niko shingo and searching madam. Aona wanaje? Acha waingo hapa, waingo hapo, waingo hapo, waingo hapa. Sasa hii ni mbogi yangu. Mami nani? Mimi naitwa Chantel. Oh Chantel. Oh la nisikiza jina. Eh. Niko poa. Asali halua. Ha? Nimjua mtambo. Kwani wewe unamjua? Wewe unamjua. Unajua ulinifanyia? Kwani mnajuana Chantel? Udema alinikosea sana. Alikosea aje hapa. Unajua nyinyi mjai muona, si ndio? Sisi ndio tunamuona. Mara ya kwanza kumuona ha? Eh, huku ndio tunamuona mara ya kwanza. Mimi nilimjua kitambo sana. Nyinyi ndio mnamjua sasa hivi. Ah! Udemu alikulanga fya yangu. Ah! Hey, yeah. Ameshikula fya yangu mara nyingi sana. Wow. Mina hustle mana. Mademu akula fya ni wabaya. Unaenda mjengo na unasikia koroga ilala. Ushasikia koroga imelala bwa. Haiwezi lala. Ushasikia silabu imelala kwa mjengo. Tulieni. Ah bwana mimi nataka kusikia kitu kabaka. Sawa. Tulieni. Patieni Chantel nafasi aongee. Alikula fya, ilikuwa pesa ngapi? Pesa ngapi? Ilikuwa pesa ngapi? Naweza kuwa na ninakupea. Wacha mwenyewe alikula mkure. Ah ndio huyu mimi naongea kama. Ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa pesa ngapi? Wacha aongee hata yeye mwenyewe aongee hata yeye mwenyewe. Anaweza sasa. Waambie basi. Eh. Alimtumia fare ya kwanza 50 bob. 50 bob. Hey guys. Na sini pesa, kwani 50 bob si pesa? 50 bob. Na sini pesa ama si pesa? Tulia. Hata 50 bob pesa wewe nayo. Fuliza ikaenda nayo. Eh. Sasa hii amekula. So siku hizo mami papa ndio aje ndo kusettle mafuliza ni madeni za fuliza. O mami hakuna nini hapa wao nini hapa? Huyu madam labda amekuja kuona. Na sasa hivi amekuja. Ulimtumia fare? Ulimtumia fare. Wewe ulikuwa na. Ah, ulimtumia fare. Jibu swali. Hata mtu mwingine. Na venye nilipata zingine, nikaenda kwa barabara kuchukua gari, tayari karibika. Sikia, andi gari tayari gari karibika, wewe usichukua gari nyingine. Labda ilikuwa Uber. Na amezoea. Kwani Uber ni moja Kenya? O mami sasa 50 bob ndio inafanya huyu. Analeta. Ah, mami acha kushingizia Chantel. Tumesikia pesa yako. Fuliza ikalipo. Gari karibika. Chantel, acha nikuulize. Sasa mimi ndio aje ndio leo mtumia fare ndio amekuja. Si jibu swali. Leo ndio mtumia fare. Eh, leo bila amekuja mtumia fare. Si hata sio nakupigia na kutumia fare. Sina kubana. Tumalize hii mambo. Sawa. Basi wewe chukua udemu. Mwende muongee. Waende waongee wamalize hii maneno. Si ndio? Ni sawa. Ni sawa, mimi sina shida. Endeni muongee. Wewe mimi sina shida tuongee na yeye. Sisi twende. Mwende muongee lakini usikuwa na shida hapo. Ah, sina shida na yeye. Twende. Yeye atanichapa. Sasa wewe niendeni. Endeni, endeni tu. Endeni. Wewe ujue mimi sina shida na yeye. Ile tunataka kani nifundishe pesa zangu, nirudishie pesa zangu. Mimi sina story nyingi na yeye. Unasikia? Eh?